pia siku wache wewe au sio maskani patakushinda mwanangu. Acha habari zako nakwambia. Nyonga kitu mchimba nani mchimba mchanga. Zigi. Unajifunza maskani tu wadogo sijui. Zigi zote unaomba sana sibongee. Bio com flash. Sigo não. Nimekuja Tamili. Kesho. Kesho sio tatizo. Nimekuja Kamili. Ila swali ni kwamba mzigo wenyewe sibatishi. Tuko hapa katika swala la kudiscuss. Ndio tatizo lilitokea. Nafikiri niliweza kupambana. Jua ile tukio. Kuweza kulikrea tatizo letu. Lakini mwisho siku nikuja kupata hii problem za nyota mbona. Walikamua kwamba nahitaji msaada kutoka kwenu. Ili tuweze kulikamilisha hiyo. Pamoja. Yes. Lakini pia na tatizo lingine limetokeza. Juu ya biashara zetu. Kuna misunderstanding jana ilitokea. Kwa kutokuelewana. Na mwisho wa siku biashara ikaenda tofauti. Kwanza tulikamilisha hilo. Na tujue nini kinachoendelea. Oh, sawa. Jana ilitokea misunderstanding kwa kutokuelewana. Huyu ni mwenzetu. What? Huyu mzee. Mistake ilitokea jana kwa sababu nilishindwa kuwatambulisha mapema na mwisho wa siku biashara ikaenda tofauti. Lakini damu yeah. Huyu mzee. Odio. Yes sir. Mzee. Odio. Huyu mzee. Ila tu mara nyingi alikuwa anazunguka na mimi. Sasa ndio maana hata nilipokutana jana nimeshia tukio hili. Sasa poa poa. Putro. Yes sir. Welcome. Sir.
Johnson. Yes, bro. Unafahamu fika kwamba brother uko kwenye wakati mgumu sasa. Swala kubwa kwamba tunahitaji tumuokoe. Na hakuna watu wengine wa kufanya zoezi hilo zaidi ya sisi. Tukishirikiana pamoja na wazee wetu. Una taratibu nakupa kumfuatilia mtoto wa mheshimiwa afisa wa polisi. Umefikia wapi? Na brother, kiukweli mimi naweza ngasema shughuli imekwisha. Kwa sababu tayari nimekwisha tambua na nimefahamu kabisa kwamba yule binti sehemu zake anazokwenda anakopendelea haswa haswa kwenda. Na isitoshe, nimepata taarifa ya kwamba ana party. Na katika hiyo party ni lazima aende. Sasa basi, ili tuweze kukamilisha shughuli yetu, naomba kwenye hiyo party ndio iwe mwanzo mwisho. Kwa sababu sidhani kama itatushinda. Yule ni binti tu. Ni binti tu bro. Kwa hiyo tayari kila kitu kiko sawa. Ni go ahead, kazi ikakamilike. Oh yeah. Unapotazama kwamba ni nani na nani anaweza kwenda kufanya zoezi hilo na kumteka binti? Kiukweli yule ni binti. Na siku zote binti hawezi kuumiza vichwa vya wanaume brother. Mimi nadhani haina haja kupeleka crew yote hii. Yaani kwa mwanamke kama yule mimi nadhani watu wawili wanaweza kufanya kazi hiyo. Yaani ingewezekana hata moja, lakini kwa sababu ya backup ni muhimu, ningependa Putro pamoja na Gamba. Gamba wanaweza kukamilisha hiyo kazi tena very good. So I prefer them brother. Sijui wewe unasemaje? Kama mmeongea kule, mtoto wa afisa huyo na ni afisa ambao ni kiongozi katika nchi hii, na aliyosema bro hapo kwamba kesho atakuwa kwenye party wapi pale ufukweni pale. Inakuwa ni vigumu mtoto wa afisa kwenda kwenye party bila ulinzi jamani. Kumbe angalie mtoto wa mheshimiwa yule. Kwa hiyo lazima kutakuwa na walinzi ambao wanamlinda yule mtoto. Kwa hiyo tunahitajika tuwe na nguvu za kutosha. Tukiwa na mara tapo ingia kwenye mission, kuna watu wengine wao wanafanya juu na tugali. Inapotokea tatizo wanatoa support. Good. Jason. Yes, bro. Mimi nafikiri mambo yetu yanakwenda kama ilivyopangwa. Cha msingi ni kuweza kujua kwamba ni usafiri gani naweza nikautumia katika hilo tukio. Brother, usafiri uko tayari. Usafiri sio shida. Mimi nahisi ni utayari wetu tu. Na mimi nahisi tuko tayari. Au sio vijana? Yeah. Tuko tayari bro. Tunahitaji tumuone kiongozi wetu akiwa huru alafu iwezekanavyo. Tunapoendelea kulemba-lemba vitu, kuna kazi zinaharibika nje huko. Wewe mwenyewe shahidi, kuna vitu unashindwa kuvifanya. Angekuepo yeye bro, tena angekuwa ameshafanya. Lakini mpaka sasa hivi angalia, mizigo iko huko, mingine iko huko, mpaka sasa hivi hamna kitu bro. We need to do something very very. All right. Basi mimi nafikiri tusipoteze muda sana. Hundi wakati wa kujipanga na kuweza kukamilisha hili. Sasa yes.
Mpige baba yako simu. Uko tayari? Sema uko tayari? Niko tayari. Namba. Yeah. Glory. Hatujakufanyia kitu kibaya. Unalia. Leo tukiamua kufanya kibaya utafanya nini? Sasa tunataka ni moja tu. Uandike namba zako za simu, namba za simu za baba yako. Na umpigie. Na umwambie huko wapi na nini kinachoendelea. Right. Brother, swala la kumwambia baba yake wapi alipo halitoshi. Amwambie nini tunachohitaji. That's it. Nimekuelewa Jameson. Lakini lazima kwanza utambue mtoto wake kwa. Okay, fine. Right. Naomba mnipe muda. Now. Utapomwachia kwa haraka ndio ndipo binti yako na chama chako. Hilo utapochelewa. Damu ya binti yako itakwenda na maji. Nafikiri umeelewa. Na wewe wako babaka asipofika kwa muda mwafaka na kufunua ubongo huo. Pita hapa. Pita hapa. Changamka. Canal John's the pure canal!
Tala njoni mnisi mtambuke. Kuna swala limejitokeza. Itabidi mkamchukue Kanali John mrudishe kwenye kundi lake. Kwa sababu wamemkamata binti yangu. Ah, mzee. Ko, unajua swala kumkamata Kanali John ilichukua muda mrefu sana. Tulipata wakati mgumu sana. Tuwa nufikia sasa hivi ni hatua nzuri ya kuweza kufikisha Kanali mahakamani. Mimi nilikuwa na wazo. Unaonaje kwamba tutafute njia nyingine ya kuweza kumwokoa Kanali? Unasema nini? Najua hivyo. Lakini Glory anaweza akauawa wakati wote. Tekelezeni kwanza agizo hilo. Na mimi niko nafikiria kitu kimoja. Labda tungejaribu kwanza kufuatilia tuone jinsi gani tunaweza kumwokoa Glory kabla ya kumkabidhi Kanali. No, Glory atauawa. Tekelezeni hilo agizo. Okay, sawa. Kwa hiyo tufanye. Sawa. Ah, ndio. Niliwaambia kwamba nitatoka. Sasa nimetoka. Ila kitu kimoja. Tutatafutana. Stop. I can't believe. Welcome, brother. It's a wrong story. Welcome. Putro. Yes, boss. Good. Jambo. Good. Little. Yes, sir. Good. We made it, bro. That's great. We did it. All right. There he is. Brother, what's wrong? Nothing. Nothing?
furaha, lakini furaha yangu bado ina amani. Katika hili lazima nifanye kitu. No brother. What more do you want? Tulihitaji uwe free and now you are free. What exactly do you want, brother? Bado free wangu haujalishi. Come on. Ah, yes. Brother. Mimi nafikiri nimekuelewa vizuri sana. Tulihitaji uwe free na uko free. Yeah. Niko muda huu acha nikwaze. Upumzike. Mimi nafikiri una mengi ya kuzungumza. Ngoja nikupe muda kupumzika ndio tuongee. Sit down. Just so. Yep. A few more words. Very well. Shoga tani. Asante vipi? Poa mambo. Safi za siku. Salamu baba. Ah, safi maendeleo. Mwana umeadimi kabisa. Shoga nipo. Mwana si unajua jumba ni kama hiyo. Sina house girl, kuna shemeji yangu tu kazi. Mwana nimekaa pale saloon nikaona da huyu mtu. Sijemuona muda. Kuna mwana nje kuangalia. Shoga nitakupa. Nitakuja shoga yangu. Kazi hapa ni barabara baba. Yule mwanamke ni mzima. Ndio sasa yupo mzima wa afya kabisa. Azinguaje? Hata zinguaje hapa kashafika. Sio shemeji. Shemeji yangu anazungumza. Ananipenda mimi mampenda. Unapenda kweli? Napenda kweli. Kila kitu anachotaka. Anamtimizia nende hapo kwa kashafika. Vile ndio sawa. Babu nimeviahi. Okay basi ngoja Shemeji. Rebecca. Mimi nanga mtinaangalia movie. Shemeji na usimara mbili. Hapana, nifaidia mara mbili. Ana kwa. Hivi unapoangalia movie unajifunza nini? Utamaduni wa Kiafrika.
Karibu. Karibu. Kaka naye. Na kijaga huko kwa amechoka mpaka kumfuate. Habari zenu shemeji? Safi. Safi. Habari za hapa? Safi. Habari za hapa? Salama. Ah, safi. Simu yako imenitia mashaka kidogo. Kwani kwa tatizo gani? Ah, shemeji, ndio matatizo. Kuna jambo nataka nijue kuhusu mume wangu. Na nataka nijue kwamba uko kazini unapofanya kazi au katika mizunguko yenu. Rafiki yangu yule mimi ni mtu mpole sana. Aha. Sasa sawa, nitaka nijue hili. Shemeji yangu, kusola hilo ondoa shaka kabisa. Rafiki yangu ana matatizo. Sasa shemeji, basi nitaka nijue kuhusu hili. Basi shemeji, acha mimi nikuandalie tushofikie. Ah, hapana shemeji. Rudi tu kae shemeji. Ah, shemeji jamani. Ah, hapana. Kila siku unaondoka hivi vuvu. Chochote shemeji, tunajua tena. Mambo yetu ni mishemishe zetu. Ule tu pumziki hapa shemeji. Sasa mimi nafikiri bora niondoke sasa hizi kwa sababu Wasiwasi. Mbona
mimi nakaa. Naenda Mungu atakutafuta. Naogopa. Hapana, naogopa sana. Na Mungu atanitafuta lakini kwa wale. Hivi unawajua vizuri. Wewe umewaona? Mimi sina hata kusema. Nawaza sana hapa wamepajuaje? Sifahamu. Sijui. Mimi sina mtu niliyogombana naye. Hata mimi sina ugomvi na mtu yoyote baby. La, usijali. Nitalifanyia kazi. Ah, sawa. Ndio nishakwambia ukweli wewe utaenda kufanyia kazi hapo. Mimi na vile kutongoza mimi sawa. Baby. Sana jeu ushirikiano wetu. Mpaka leo hii tuko na my brother tuna fry pamoja na shughuli zake zinakwenda kama zilivyopangwa. Nashukuru sana kwenda. Na mimi pia niseme kwamba kuwepo kwa brother wako hapa nyumbani mimi hii ndio lengo langu. Na mimi nafurahi sana kuona kila kitu kinakwenda sawa. Na sipo tayari kuona vitu haviendi sawa. Yes, ninafurahi sana kuona kila jambo linakwenda vizuri. Iko hivyo. Hello. Welcome, Mr. Jack. Our brother. Yes, habari za hapa? Niko poa. Yes. Piga naki. Yes, Johnson. Yep. Rafa, are you good? Hi. Yes. Okay. Kana yangu ninapokuona huwa nakuwa na habari sana. Yes. Sana, kwa maana najua kwamba sasa amani ipo. Mimi mwenyewe pia niseme najisikia furaha sana na amani pia. Ndio. Yes, kwa sababu wanapenda kila kitu kuone kinaenda sawa. Okay. Yes. Nashukuru sana. Ndio. Yes, kuna mpya gani ambayo umekuja nayo? Mpya zipo. Mara nyingi huwa mimi napenda unapokuwa na wakati kufanya jambo kwa wakati. Maana itafika wakati usiokuwa na wakati tushinde kufanya jambo kwa wakati. Sure. Huu ndio wakati wangu mimi kutumia. Sawa. Na kila kitu ili kiende sawa lazima tuwe makini. Very good. Yes, kuna jambo moja ambalo ni muhimu sana. Tunapaswa tuwe makini na tusikize vizuri. Sawa. Tusiendelee kusema. Katika upande wangu kule katika kazi yangu, sawa. Yuko mtu ambaye ana nyaraka ambazo zinathibitisha kabisa. Sawa. Yaani zina uhakika kuhusu ile kesi yako. Sawa. Na yuko tayari kupeleka kule mahakamani. Sasa lazima tuweze kupigana katika kitu ili kuweka mkono tuweze kufikisha zile watu hao. Okay, sawa. So mimi labda nitakalia hapo. Yes. Mimi nikuahidi kitu kimoja, hili si tatizo kama tuliweza kumokoa my brother na leo tuko naye pamoja. Basi hakuna tatizo kwa huyo mtu ambaye anaweza akatuletea matatizo hapa na pale. Tutatumia uwezo wetu ili kuhakikisha kwamba hilo swala litajitokeza. Johnson. Yep. Nafikiri umemsikia kali yangu tuzungumza. Vizuri sana. Ni swala ambalo tunataka tulifanyie kazi. Mimi nafikiri kali yangu shikamana na Raki. Kuhakikisha kwamba hii issue inakwisha mara moja. Na huyo mtu ambaye yeye ndo anataka kufanya hicho kitu,
basi ikiwezekana mumpoteze kabisa. Umezungumza kitu kizuri kwa sababu huyu mtu yuko tayari kukupoteza wewe na si wewe tu bali hata kukupoteza mimi. Lakini lengo lake kubwa zaidi sisi wote hapa ili jopo kunipoteza. Sasa lazima tuwe makini juu ya kuweza kumkabili. Kwani misakari yangu huyu jamaa unapomuona zinahitajika pesa ama ni nguvu zetu tu kwenda kupambana naye? Kwa hiyo unajiamini? Mimi najiamini. Au sio brother? Yeah. Ah, sasa kama unajiamini. Listen guys. Mimi nafikiri hili swala linatakiwa kufanywa kazi haraka ma, yani haraka iwezekanavyo. Kama ni silaha mko nazo. Kill him mara moja. Sawa? Hii hakikisheni kwamba kusitokee tena tatizo la aina yoyote kwa upande wangu. Okay, brother. Yes. Anyway, basi niwaache muendelee kwa amani. Nashukuru mimi niko ndani, but nafikiri everything is gonna be alright. Yeah, of course. Oh? Yeah. Natakie siku njema. Okay, bro. Na nzuri. Mimi niko ndani kidogo, so kama okay, kuna kitu chochote kwa amani. Yeah, okay, okay. Kunyo. Sasa. Narapika bado, mamani kakuta hapa. Ila, sikuza nde choni mara moja kwa huu nge, kwa hali sasa kupata kwa hali. Jambo mimi niliona na nikapanga siku moja nikuulize. Sema kwa kuwa umewahi leo kunieleza imekuwa ni vizuri zaidi. Yaani kuna dalili zote za usaliti. Kwa sababu haiwezekani tunataka kufanya kitu, tunaenda eneo la tukio, alafu jambo linaharibika. Na hakuna mtu yote ambaye anafahamu zaidi ya pale ofisini. Ndio lazima pale ofisini kutakuwa kuna mtu tu anahusika katika kufanya liswala na kutoa siri zetu. Ila watu wanasema kwamba hakuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Mwisho wake. Mimi niomba
niletee zile nguo zangu nibadilishe ni mke wangu. Sawa. Sawa, okay, so ungekunywa hata soda. Soda ya nini? Hapa kwangu eh. Ni soda zipande. Ah, ni sawa. Okay, ngoja kodi badilishe. Okay, kama. Haya. Sasa iko hivi. Hebu jaribu kuwa makini na huyo mtu. Sawa? Kwa sababu huyo mtu akikamatwa na kakanali pia anayetakuwa kukamatwa. Si ndivyo? Lazima kuwa makini sana na huyo mtu. Na hata pia kikamatwa huyo mtu pia na mimi pia nitakuwa niko mashakani. Kwa hiyo jitahidi sana. Tumia mbinu zako zote. Ikiasi yetu tunatumia kila aina ya ushahidi ili tuweze kuwatia mbaroni.